Kama ulifikiria movie imeisha, basi usikose. Karibu tena kwenye Echo Recap. Leo tunarudi na sehemu ya pili ya Married to a Father. Sasa kaa vizuri kwa sababu Married to a Father part 2 inaanza. Mida baadaye jioni, baada ya baba kuchukua namba kama kumpigia Nike simu, akamuuliza vipi, unaendeleaje? Nike akamwambia kwamba naendelea vizuri, sio kwa upande wako. Baba naye pia akasema kwamba na mimi pia naendelea vizuri, mimi niko poa kabisa yani. Mwambia pia kwamba siwezi nikadanganya. Leo umefanya siku yangu iweze kuwa nzuri. Yani toka nilivyokuona tu na mudi wangu ambao niamka nao ukawa umechange kabisa yani. Yani umenifanya nione niweze kuona siku ya leo kuwa nzuri. Nike akasema ndio hivyo. Imekuwaje? Vipi kuhusu mahusiano yako? Basi Bayo kama nimwambia kwamba kuhusu mahusiano yangu nili break up kitambo, yani tuliachana. Nike akamwomba pole hapo Bayo akamwambia pole sana kwa kitu ambacho tulikutana nacho. Akamwambia kwamba usijali ni kitu cha kawaida. Lakini kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikwambie. Kitu chenyewe naweza kusema kwamba ni Mungu alifanya bahati kwamba leo mimi na wewe tuweze kukutana. Na nadhani kwamba Mungu ametenga muda sahihi wa kuweza kukutana mimi na wewe. Kwa kusema kweli mimi nilikuwa nakupenda, nilikuwa na hisia na wewe. Toka kipindi kile tulivyokuwa tunasoma secondary. Nilikuwa nakuzimikia, nilikuwa nakukubali kinoma. Kwa hiyo leo nikaona ni Mwenyezi Mungu amefanya kama maajabu ili niweze kuhadisia hisia zangu kwako. Kwa hiyo ndo umeweza kunifurahisha sana kinoma noma. Aya. Nike alivyofikiria hivyo akawa amefurahi hapo, kama itabasamu. Na baada ya kutabasamu akasema ndio hivyo. Akamuuliza Bayo, akamwambia vipi Bayo, waga unaenda chacha? Akasema waumini wazuri na mimi ni mnimo, kwa sababu kila Jumapili yani sikosi kanisani. Nike alivyosikia hivyo Nike akawa ametabasamu kinoma yani. Basi Bayo akamwambia nilikuwa nafikiria kwamba wiki hii naweza nikalika mahali ambao patakuwa ni fresh, patakuwa pazuri, nadhani utapapenda, kwa sababu mahali hiyo kuna chakula ambacho ni kikubwa sana, ni chakula kizuri kinapikwa pale, utapenda kabisa yani, na utaweza kufurahia pia msosi huo hapo. Vipi unasemaje? Usikatae, hebu nikubali. Basi Nike akamwambia vipi, unaniforce? Baada ya kwenda date, basi Nike akawa kukutana na rafiki yake Ada. Basi Ada akawa anataka kujua nini kilichotokea kwenye hiyo date walioenda. Akamwambia Nike, hebu niambie vipi date ilikuwaje? Nike akamwambia kwamba date ilikuwa vizuri. Hapo wanatupiga flashback kutuonyesha jinsi date ilivyokuwa. Nike akasema kwamba date ilikuwa vizuri, yani Bayo yupo vizuri sana, yani mwanaume ambaye yupo smart sana, na nimetokea kumpenda na navutiwa naye kabisa yani kishenzi. Ongea ananivutia kishenzi yani. Lakini kwa kitu kimoja ambacho mimi sijakipenda. Kitabia fulani hujajipenda. Kitabia gani hicho? Akasema pindi tulipokuwa hapo date, Bayo aliagiza maji, lakini yule mfanyakazi akawa amechelewa sana kuleta maji. Kwa hiyo ikawa imemkwaza Bayo. Kilichomkwaza zaidi ni pindi walipoleta maji yenyewe aliyoleta maji ya kunywa ilikuwa ni maji ya moto. Kwa hiyo Bayo anamuuliza vipi, kwa nini ulichukua muda sana kuweza kuleta hayo maji? Na kwa nini umeleta maji ya moto? Na mimi nilivyojaribu kumtuliza, lakini Bayo akawa amenyamazisha. Kwa hiyo kitabia hicho mimi sijakubaliana nacho. Na nilivyojaribu mara ya pili tena kumwongelesha ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo Ada akamwambia kwani ni hayo tu? Mbona ni mambo madogo? Usijali kuhusu hayo. Ni mambo madogo. Sasa utaka muda wote unaongea na mhudumu. Hiyo ndio umekuja kuniambia kwamba ni tabia mbaya ambayo hujaipenda. Achana na hayo bana. Umepata mwanaume ambaye yuko fresh, yuko vizuri, unamkubali. Sasa hiyo ndio itakuja kuwa shida. Achana na hiyo. Mkubali na kila kitu kiende sawa. Kwa sababu kwenye restaurant kunapitikana vitu kama hivyo. Kwa hiyo usijali, wewe kubaliana na hicho kitu hivyo yani. Basi Nike akamwambia sawa, mimi tafikiria kuhusu hilo, usijali. Basi akawa amefurahi hapo, ametabasamu na kitu kimeenda fast. Baada ya siku kadhaa kupita, Nike akawa amemleta Bayo nyumbani kwao. Yule mzee akamuita Bayo. Baada ya kumwita Bayo kama amefurahia. Akamuuliza vipi Bayo, wewe ni mtu wapi? Akasema kwamba mimi ni mtu wa Oyo State Bandan. Mzee alivyosikia hivyo akafurahi kwa sababu kampata Bayo ambaye ni Yoruba kama hao. Kwa hiyo akamwambia Nike, umeona kitu ambacho nilikuwa nakwambia? Mama Nike, umeona kitu ambacho nilikuwa nakwambieni? Basi wote wakawa wamefurahi. Akasema tumshukuru Mungu, Mungu ni mkubwa. Basi mzee akamuuliza vipi, unafanya kazi gani hapo? Basi Bayo akamwambia kwamba mimi nafanya kazi na makampuni mbalimbali. Kwa hiyo mimi ndo nakuwa kama supervisor, nafanya makazi kama hiyo. Na kwa mwezi nikipiga kazi sana, naweza kupata milioni 3, milioni 5 naira kwa mwezi. Mzee alivyosikia hivyo, mzee akafurahi kishenzi yani. Kwa hiyo Bayo akasema kwamba ningependa kuweka vitu sawa kwa ajili ya ya harusi, kwa sababu sikupenda harusi ichukue muda na nini. Kwa hiyo nilikuwa nataka vitu viende sawa sawa. Kwa hiyo nilikuwa napangilia masuala ya harusi. Na tayari nimeshajenga nyumba ambayo ninayo, ambayo tutakwenda kuishi mimi na binti yako huyo hapa Nike. Ndio nilikuwa nimeshaweka mipango yote sawa, kila kitu. Na bila kupoteza muda mzee, nilikuwa nimekuletea zawadi. Ule mzee alivyoona hapo zawadi, basi akawa amefurahia nini, na Bayo akatoa hiyo zawadi kabisa mzee wake Nike, na kila kitu kikawa imeenda sawa, na kikao cha kuhusu swala la harusi kama imeenda sawa. Baada ya siku kadhaa kupita, tukaona Nike anaongea kwenye simu. Bayo akawa amemkuta pale Nike, akamuuliza vipi, inakuaje? Akasema vipi kuhusu suti? Mimi nimeagiza suti nyingine na sasa hivi nimeona suti imekuwa rangi nyingine. Vipi imekuaje? Basi Nike akamwambia kwamba mimi nifanye hivyo kwa sababu suti yako iweze kufanana na vazi ambayo utakavaa hiyo siku ya harusi. Ni Bayo akamwambia
kwa hiyo wewe ndio unafanya vitu vyote sasa hivi na sio mimi imekuwaje? Basi Bayo akamwambia kwamba ndani nataka hii suti uende uchange, ubadili rangi, nani uchange hii suti uniletee suti kwa sababu mimi sijagiza suti hii nyeusi. Basi Nicky akamwambia mimi nilifanya hivyo tu kwa sababu vinani viendane. Akamwambia relax Bayo, vipi oya Bayo saa ngapi asinane simpigi, akamlamba kibao. Bayo kama amemlamba kibao hapo Nicky hajakaa fresh, kama amempiga na kibao tena kingine cha pili. Basi Nicky akamwambia vipi, mbona umemind vitu vidogo, inakuaje kuhusu swala kama hilo? Basi Bayo akawa ametupa suti hapo, akamwambia kwamba chukua suti ambayo ni nani hapo nilochukua nani hapo mwanzo ambayo ni ya blue. Nicky alivyorudi nyumbani mida jioni, akawa amemwadisia maza yake kuhusu swala lote ambalo lilotokea kule mida ule. Akamwambia Bayo amenipiga, amenipiga vibao viwili. Maza yake akamuuliza ni kwa sababu gani Bayo kafanya kitu kama hicho. Nicky akamwambia kwamba ni kwa sababu tu nilichange suti ambayo aliagiza ni ya rangi ya blue, lakini mimi nikachukua rangi ambayo ni nyeusi ili siku nani ya harusi iweze kumatch mavazi. Maza alivyosikia hivyo akasema ni kwa sababu hilo ndio Bayo amekupiga. I say hiyo hapo imekuwa noma, yani inaonyesha kwamba sio vizuri na sura yako ndio imeharibika hivyo. Akasema ndio hivyo. Basi na Nicky akawa amesema kwamba sidhani aisha kabisa kama ndio itakuwepo kwa sababu mimi Bayo sidhani kama nani nitaolewa naye tena. Baada ya muda Bayo akawa amepiga, Maza akawa amepokea simu. Bayo akasema kwamba I say Maza, nimejaribu kumpigia sana Nicky, vipi uko na Nicky hapo? Maza akasema ndio Nicky nipo naye hapa. Akasema nimejaribu kumpigia sana lakini hajawahi kupokea simu. Basi Bayo akaomba msamaha hapo kwa Maza yake Nicky, akamwambia kwamba Maza, I say naomba msamaha kwa kitu ambacho kilichotokea. Sijui kama ni shetani gani aninipitia, nimeweza kumlamba vibao Nicky. I say yani haikuwa mimi yani kipindi kile. Baada ya Maza kukunania hapo, Maza akawa ameongea na Nicky kwa ajili ya mshauri. Akamwambia I say Bayo kanipigia pa simu akaomba msamaha, akaomba kwa kitu ambacho kilichotokea kama tumsamee na usijali kuhusu hiyo. Basi Nicky nakutaka kuelewa. Nicky akasema I say inakuaje Bayo ananipiga mimi? Basi Maza yake akamwambia kwani wewe ndio mwanamke wa kwanza katika dunia hii kupigwa, kulamba vibao? Hiyo ni kawaida. Kwa hiyo kuhusu masuala ya ndoa inahitaji uwe mvumilivu. Inahitaji uvumilie vitu vyote ambavyo vitatokea kwa sababu uko kwenye ndoa sio kitu rahisi. Basi Nicky akasema sidhani kama itawezekana. Sidhani kama itakuwa hivyo. Basi baada ya hapo siku iliyofuata Nicky akawa ameenda kumhadisia stories zote nzima, kama hadisia rafiki yake hapa Ada. Akamwambia Ada, unajua kwamba Bayo kanipiga. Bayo kanipiga. Ndio hivyo Basi akasema sidhani kama naweza nikaolewa naye, lakini nilikuwa naomba swala hili kuja kuolewa na ni muda mrefu sana nilikuwa nikihangaika kwa swala hili la nani ya kuolewa, lakini leo nimeweza kupata mtu ambaye wa kunioa, lakini sidhani kama tabia yake na yangu itaendana. Kanipiga. Bayo kakupiga, imekuaje sasa? Hiyo akazidi kakupiga hata hujaingia kwenye ndoa. Yaani vitu kama hivyo ndio vimeanza kutokea. Sasa baadaye mkija kuingia kwenye ndoa itakuwaje? I say na harusi yako ni ndani ya siku 3 harusi itakwenda kufanyika. Kwa sasa itakuwaje? Kwa hiyo hapa Nicky kama amemwambia kwamba I say sidhani kama itakuwaje na harusi yangu ni ndani ya siku 3, lakini sina budi kukubaliana na hiyo hali kwa sababu wazazi watasemaje? Vipi kuhusu jamii? Jamii itanichukuliaje? Dada akamwambia eti wewe unafikiria kuhusu jamii, unafikiria kuhusu wazazi. Wapo unafikiria hapo ni kuhusu maisha yako ambaye atakaenda kuolewa huko sio wazazi wako wala sio jamii. Baada ya miezi kupita tayari Bayo wakawa wameshaoana na hapo tunaona Nicky anaelekea kazini. Anamuuliza Bayo, vipi kuhusu wewe tuenda kazini? Bayo akasema hamna, leo siendi kazini. Kuna jamaa nimemwacha pale, supervisor wangu atazingatia kazi yote, kila kitu kitaenda sawa. Mida baadaye kumbe Nicky alivyoenda ofisini alisahau kadi yake. Alivyorudi hapo akawa amefumania, akamkuta Bayo yupo na msichana mwingine. Akasema Jesus, inakuaje kitu imekaa kama hivi? Na mjomba hapo Bayo yani kakaa katulia, yani kama vile hajafumania wala nini. Basi hapo Nicky akawa amelalamika, ameongea kishenzi. Inakuaje unafanya upuzi kama huo kwa kitanda changu? I say kwa kitanda changu unakuja ufanye issue kama hii? Ulikuwa unasubiri tu mimi nitoke afaje ufanye vitu kama hivyo? Na hiki kidada chenyewe akikujali yani. Basi akademo kaka amemwambia kwamba ongea kwanza na mke wako, kimaliza afu baadaye utanipigia. Nicky hapo akawa analalamika, anasema inakuaje? Kwa ndio maana niliambia kwamba utaenda kazi. Baada ya hapo Bayo kama msukuma Nicky kitandani akampiga na kumpiga. Siku iliyofuata Nicky akawa ameenda kazini, lakini alipotoka kazini ametoka kitu tofauti kwa sababu alikuwa mitinga mawani ambao ni meusi. Ada akamwambia vipi inakuaje? Jana nimejaribu kupigia sana simu lakini hujakamata simu. Nicky akamwambia kwamba I say nilikuwa busy ndio maana sijafanikiwa kupokea simu. Ndio hivyo. Akamwambia mtoka kwanza maoni yako inakuaje? Vipi? Jesus, umevimba uso hivyo. Basi Nicky akawa anamhadisia Ada tukio ambalo lilitokea jana
pindi alivyorudi nyumbani, akamhadisia kwamba nilivyorudi nyumbani nikawa nimemfumania Bayo nimemfumania na mwanamke mwingine. Basi nilivyojaribu kwamba kumuelekeza na kumfokea na nini, akamwambia kwa nini amefanya kitu kama hicho, akuvumilia, alinipiga, akanipiga vibaya sana. Ndio maana unaona usoni kwangu na makovu kama haya Kwa hiyo siku hizi naona hii ndoa imeenda kuwa sasa ndoano. Hata akamwambia Niki kwamba usijali, kuna mashirika ambayo yanahusika na masuala hayo ya unyanyasaji ndani ya ndoa. Kwa hiyo inabidi tukamripoti Bayo chapo kwa haraka ili kitu kiweze kwenda sawa. Na siku iliyofuata basi Niki akamwambia inakuwaje siku hizi siwezi nikafanya malipo yote kwenye simu yangu, imekuwaje, mbona sielewi? Ni Bayo akamwambia hapo, akasema ni mimi ndio nimefanya hivyo, nimefunga kwamba wewe uweze kufanya kitu chochote kwenye simu yako, kwa sababu na kuona kuna muda fulani unajiposti Facebook, una spend hela ovyo. Kwa hiyo kuanzia leo mimi ndio nasimamia mipango yote kuhusu hela, kuhusu akaunti zako, kuhusu kila kitu chochote ambacho kinakuhusu na mauzo yote. Sio unataka nguo, sio unataka mavazi, sio unataka nini, inabidi wewe unaniona mimi hapa. Kwa hiyo mimi ndio nitakuwa na kununulia vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukija uniambia kama una shida na hela, mimi ndio nitakayeamua, tajua namna gani vipi naweza nikatoa, kwa sababu naweza nikatoa au naweza nisitoe. Niki alivyosikia akalalamika, akasema sio hivyo, mimi sispendi hela, siharibu hela kama unavyozani. Niki na Bayo akamwambia ndio mwanaume wa nyumba hii na nimeshaamua hivyo, kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kitakaweza kuendelea bila mimi. Na siku iliyofuata basi Niki akawa anamwambia, vipi mume wangu, sio Bayo ambaye nilimjua kipindi kile, inakuaje unakunywa pombe, unafanya vitu ambavyo sio sahihi? Basi Bayo akamwambia Niki, umeshakuwa pasta, haya sawa, nipe vifungu vya Biblia. Niki akamwambia sio hivyo, mimi simaanishi hivyo, na kuzungumza nawe kwa sababu wewe ni mume wangu, nimeona umebadilika, yani umechange kabisa, sielewi ni namna gani. Bayo alivyosikia hivyo, saa ngapi asija kambamiza, kwa sababu Bayo jamaa ni ngumi mkononi. Kwa hiyo kama mbamiza tena Niki namna hiyo, kama msumbua kishenzi, yani wakana purukushani za hatari, akawa amempiga tena kwa mara nyingine tena, kama amemuumiza tena Niki. Yani jamaa muda wote anampiga Niki. Niki alipoona hivyo akasema isiwe shida, kwa nini sirudi nyumbani na mimi na kwetu? Akarudi nyumbani kwao, akamhadisia mzee kila kitu ambacho kinachotokea ndani ya ndoa yake. Akamwambia ninavyoishi huko siishi jinsi ninavyotakiwa. Kwa hiyo dadi, nakuomba unaweza ukaa hapa kwako hata siku kadhaa, nikilipwa huko kazini kwetu, basi mimi nitafanikiwa na nitaweza kuhama na sitoka tena hapa. Lakini kwenye ile ndoa sidhani kama nitaweza kurudi, kwa sababu kila siku nasumbuliwa na yule mwanamume, ananipiga, ananifanyia vitu ambavyo haviko sahihi. Kwa hiyo naomba nikae hapa kwako kwa siku chache. Ndo kama hivyo issue kameenda kama hivyo. Lakini mzee hajakubaliana, akamwambia kwamba unajua mimi kanisani, mimi ni mzee wa kanisa, kwa hiyo kule kanisani kwetu itakuwaje? Angalia kwanza heshima yangu itakuja kushuka na vitu ambavyo vitavyoendelea sio sahihi. Eti kanisani wasikie kwamba mtoto wangu ambaye aliolewa Niki leo nipo naye nyumbani, haitowezekana. Niki akawa amemsii, lakini mzee wake akawa kukubali. Siku iliyofuata Niki akaona sio shida, akaenda kwa pasta. Alivyoenda kwa pasta akawa anamhadisia kwamba kwenye ile ndoa, toka nilivyoingia kwenye ile ndoa, yani mambo yanaenda mrama, vitu vinavyofanyika mnavieleweki, nateseka kila siku, yule mwanamume ananipiga kila siku, yani kile kukichwa yule mwanamume ananipiga na ana tabia ambayo sio sahihi. Nilifikiria kwamba Bayo ni muumini mzuri, anaenda kanisani, lakini Bayo sivyo ndivyo nimfikiria, yani nifikiria ndivyo sivyo. Bayo ni mtu ambaye hayuko vizuri. Na pasta, mimi nimechoka na ile ndoa. Kwa hiyo nilikuja kwako ili uweze kunisaidia. Ninafanyaje? Ongea na mzee wangu ile kitu kiende sawa. Lakini hapa pasta akawa amemjua mwambie kwamba hadi sasa hivi baba yako hajaleta zile nyaraka. Kwa hiyo haiwezekani, siwezi nikakusaidia kwa lolote. Kama ningekuwa ningeshaleta zile nyaraka, nani muda huu hapa ambao tunaoongea, ningeenda chapo kwa yule baba yako na kuweza kusuluhisha tatizo hili. Lakini kwa sasa hivi hatutaweza kusuluhisha lolote. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kubadilika. Niki alivyosikia hivyo, Niki akawa amemind, akasema mimi nazungumzia ni kuhusu swala la ndoa yangu. Ni ndoa yangu, lakini wewe pasta vipi, inakuaje, mbona uelewi? Pasta akawa amenyamaza, amepiga kimya hapo. Lakini Niki akaendelea kulalamika. Niki akalalamika sana, akamlalamikia pasta, lakini pasta akaonekana hana msaada wote. Na leo ilikuwa ni siku ya birthday ya Bayo. Basi leo Niki akawa amemwomba Bayo, tafadhali usinywe, kwa sababu leo ni birthday yako, tunategemea wageni kuja kwenye birthday yako. Kwa hiyo sitakutaka kabisa uanze kunywa kabla ya wageni kufika. Bayo akasema, unasemaje, tunategemea wageni? Niki akamwambia ndio, tunategemea wageni mume wangu. Kwa hiyo nisingependa unywe kinywaji chochote. Bayo akamwambia kwamba mimi nakunywa muda wote ambao unaotaka mimi. Kwa hiyo wewe ukaniambia kwamba nisinywe au ninywe. Basi Niki akamwambia kama umeamua hivyo, sawa, ni sawa kama umeamua hivyo. Basi Bayo akavyoenda kumuongelesha Niki akawa amemtupia mgongo. Kwa hiyo Bayo akamwambia vipi,
siku hizi mimi nakuongelesha afu unanitupia mgongo, inakuwaje issue kama hiyo? Basi akaja hapo akamvuta hivyo. Baada ya kumvuta hivyo Niki akamwambia I say samani, nisamee sikujua. Kwa hiyo mimi nikwambia tu kuswaleli usichukulie vibaya. Oya sangapi nani Bayo asimlambe kibao, akamlamba kibao Niki alivyomlamba kibao Niki akasema leo lazima nijitetee. Niki kama mrushia kitu, baada mrushia kitu, oya mwanaume si unajua sisi wanaume tunavyokuaga. Bayo akasema kwa hiyo unaamua kupigana na mimi? Akaona isiwe shida, ngoja sasa nikuonyeshe kwamba mimi ni mwanaume. Oya Bayo akawa amefikiria hapo, akafikiria huyu hapa namfanyaje, maana nimeshachoka naye. Basi nani Niki akawa anaomba msamaha kwamba nisamee si nini. Bayo akawa amempiga kabali. Baada ya kumpiga akampiga kabali sana, yani si unajua yani huyu jamaa alivyokuwa shakunywa, afu jamaa ni muuni. Kwa hiyo amempiga kabali na alimpiga kabali kalikuwa kamekaza kweli kweli. Oya kwenye kupambana, si unajua kuonyesha kupambana, yani hapo Bayo Niki akawa anahisi kama kufa. Basi akawa amechukua kisu akaona leo lazima nimalize huyo jamaa. Huyo jamaa si unajua kuna nini pindi alipokuwa anagombana nguvu ya mwanaume na mwanamke watashindana. Bayo akawa amechukua kisu amemshindilia Niki aisee kudadeki. Huyo jamaa Bayo amemuua Niki. Aisee yani hapo noma sana, hata mimi mwenyewe hapa nikawa nimestikitika. Baada mzee baba kuona kwamba aisee ameshaua hapo chapu, yani akaenda nani mchumani mwake akawa amechukua kisu kwa ajili ya kupoteza ushahidi, akawa amekificha hapo. Akaona hapa kijiji kimeshaungua kudadeki. Akachukua nguo zote akaweka kwenye begi chake chapu. Msiba kwa ameshafika nyumbani kwa kina Niki. Mamake hapa yani anasikitika tu. Hapa anamlaumu babake Niki. Anamlaumu kwa sababu babake kipindi kile nani Niki alikuwa anaita wachumba wazuri wa muoe. Nani alikuwa anakataa. Baada ya muda kukaa kuna nani taarifa habari ikawa imepita. Baada ya taarifa habari kuonekana kwamba Bayo alivyokimbia hakuweza kufanikiwa kuondoka nani mjini Lagos. Akawa amekamatwa namna hiyo na hajafanikiwa kwenda popote. Na hapa Bayo yupo chini ya serikali na anaenda kufunga kutumikia kifungo chake jela. Basi mamake akaona nilikuwa nakwambia kila siku nilikuwa nakwambia tumsaidie mwanetu, lakini wewe ulikuwa unakataa. Tumsaidie binti yetu, lakini wewe huweza kukubali. Basi babake mkubwa hapa Niki akasema huyu jamaa ametuia binti yetu. Ndio hivyo. Basi baada hapo mwishoni kabisa wa movie mzee anasema kwamba Bayo hajamuua Niki, mimi hapa ndo nimemuua Niki, nimemuua binti yangu. Na hapa ndipo recap yetu inaishia. Kama umependa recap hii ya Married to a Father part 2, usisahau kulike, subscribe na kushare ili watu wengine pia waone. Andika maoni yako kwenye comments nini kuhusu recap hii. Hapa ni Heko Recap na tukutane tena kwenye recap nyingine kali zaidi. Asanteni kwa kutazama.